Ebana, mambo yanakuaje watu wangu? Na ninja presenter ubaya na leo hii kwenye street amepatana naye Masterpiece ili tuweze kuzungumza naye kuhusu ngoma yake mpya na size 8 pale ameiita mwenyewe pale inaitwa Hi Bila Ndom. Kwa hivyo acha tusikize mambo yake na kuwa vipi, kwa sababu wanasema kuwa hiyo sio gospel. Wasanii wa gospel wanaanza kutoka wakiingia kwenye secular na mambo kama hayo. So let me meet Masterpiece tuzungumze naye. Ebana, Masterpiece, karibu kwenye show. Asante. Swali la kwanza lenye mimi upenda kuuliza wasanii ni kwamba jina ya Masterpiece kwako ile kuja vipi? Mbona usijiite Mr. Creative ama jina lingine? Tumbona Masterpiece. Hiyo nilipewa na Teddy B, producer wangu wa kwanza, tulikuwa studio. Kakam map na jina tu ya Masterpiece alafu kakuwa hivyo tu. Okay. Okay, bana, nimekuwa nikitembea kwenye mitandao ya kijamii pale nikaona kwamba umeangusha ngoma mpya pale na size 8. Na jina pale tu title ya ngoma yenyewe imeleta unanipata mashabiki wanaongelea sana. Kwa hivyo mbona ukaamua tu uite Hi Bila Ndom? The book of Ephesians chapter 5 verse 18 nasema do not be drunk with wine but be filled with the Holy Spirit. So I nisilo nafaa kwa nao peke yake ni Holy Spirit. Yeah. Okay bana, in the past recent years tumeona kuwa Willy Paul alitoka gospel akaingia secular. Pia but tunaona mambo na gospel kai na sita sita hivi na Bruce Newton. Kwa hivyo ina maana gospel ilipi ama vipi? Sijatoka sasa sijui. Kwa hivyo bado uko gospel na upangi kutoka gospel? Mimi ni wa gospel bro. Okay. Pia comments ambazo nimeziona pale YouTube ni kwa wasanii wanasema ulikuwa unamrushia bahati maneno lakini sasa ni kama unamfuata. Je, bahati na kuinspire tu kimpango la uwezi sema? Ani venye ametoa muziki na kama Gengetone hivi lakini sasa wewe pia umeamua kufuata njia yake. Bro, muziki yangu si Gengetone, ile muziki ni high quality music. The sound is international sound, is not Gengetone. Hata sikiza wimbo vizuri production, hakuna mali niingilana na Gengetone. Swali la mwisho hivi labda nikiuliza ni comments za watu pale wanasema kwa hiyo si gospel. Ungependa kuambia nini? Wakuje na solid reason na solid as in proof. Na cheki? Yeah. Because gospel song determine na beats, determine na video, ina determine na content. Na wimbo kisikia vizuri iko na content, iko na word. Hao ni watu tu wana watu ambao wako idol tu wanataka tu waongee tu for the sake of talking. That's it. Lakini kazi zingine zinakuja kwa mpigo, sio? Kazi kibao hii mwaka bro. Neno la mwisho kwa mashabiki wako? Waendelee kunisupport mazee, hii mwaka sita disappoint. Kazi kibao, work after work jo. Okay. Shukran sana, kama mlivyomsikia huyo ni msanii Masterpiece mwenyewe pale, na nasema kama mko na shida na yeye mkuje na reasons zenu za kusema kwamba ngoma hiyo si ya gospel au sio. Till next time ndio na sign out, unaniita presenter bye. Peace.